kwenda alikuwa na marafiki na nyumbani na marafiki. Kwa hiyo asante sana na karibuni hapa ndio nyumbani kwangu. Umeweza kuja kunipa faraja na ni faraja kubwa sana katika maisha yangu. Sitaisahau na kuchukua kijana. Na Mungu akubariki akupe mema yote unayemwomba. Asante. Nilipoambiwa unakuja, she was the first one kusema lazima baba unifaidie nipige picha naye. Nashukuru sana kupokea. Asante sana.